Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Islam, bila shaka tupo katika msimu miongoni mwa misimu mitukufu, nao ni msimu wa mwezi mtukufu wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban si katika miezi ile minne iliyotajwa ndani ya Qur'an, lakini vile vile una utukufu na daraja na cheo kwa Mwenyezi Mungu, kama alivyotuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, pale alipoulizwa na sahaba wake mtukufu Usama ibn Zaid radhiyallahu Mwenyezi Mungu Zaid yake. Usama alielezea kuwa alimuuliza na kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu Shaaban, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, sijawahi kukuona ukifunga sana katika miezi mingine kama unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Mtume akawa ni mwenye kumjibu Usama kumwambia, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu, huo ni mwezi ambao watu wengi hughafilika ndani yake. Wa huwa shahrun baina Rajab wa Ramadhan, nao ni mwezi upo baina Rajab na Ramadhan. Wa huwa shahrun turfa'u al-a'malu fihi ila rabbil alamin, nao ni mwezi ambao amali za waja hupandishwa kwa Mwenyezi Mungu. Wa uhibbu an yurfa amali wa ana sa'im, Mtume akaendelea kumweleza Usama, na mimi hupenda amali zangu zipandishwe kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nimefunga. Kwa hivyo Mtume anatufahamisha kuwa tusighafilike ndani ya mwezi wa Shaaban, bali tuzidishe na tukithirishe ibada kwa wingi, ili tusiwe ni katika wale wanaoghafilika katika mwezi wa Shaaban. Mpaka hapa tunaomba Mwenyezi Mungu atufahamishe haya tuliyosema, na afijaze vifua vyetu nuru ya elimu na maarifa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.